Mimi ningependa mwandamani kuhusu mambo ya mbegu na mbolea. Sio mambo hii ndogo ndogo, mara sijui IBC hapa, mara server gani, sisi hatuna server. Uchaguzi ya next ni 2027. No one will become president between now and then. Na tusipochunga hii ya 2027 pia najua huyu Mganda atashinda kura kubwa kwa sababu mtampigia kura nyinyi. Mungu awabariki sana.